China ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia wa Kenya mzoee sauti ya rais. Sikujua nitarudi hapa nimwambie mzoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya? Sisi tulienda kudala kujua tumeshinda. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukijua watu wale wale wale. Wanasema sisi tuko na wa? Eh? Na yule Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Aka wazungu anasema outsmarted. Akatuwa utusuma. Lakini sisi hapa kwetu Western. Sasa, kama mwanga range likuwa mtu wa kanisa, sindio? Wakati mama alipotea. Mwanga range likuwa naishi kama mimi, sindio? Siange likufa na mtu mwingine kwa hii nyumba. Lakini ya likuwa mtu wa? Sasa hawa toto yake, wange niingia wana hasherewa atakara na mutuimu. Halima hachukura wasamu wana hasherewa njine mutuimu kanatoka wapi. Ama tuseme, sasa mimi nikipotea. Izo tuu najua. Niko na mutuimu. Uwe niyo baba ya? Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna jakubati ya mechukua mama na ba? Na ni lazima tumukuba? Alamu hindi ya Kenya inaendelea, inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Msaya huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba. Wote ni Walu. Kwa hiyo sisi takubali, kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ya, ni upate hii akili uwe na smartness ya kwa smart watu wengine. Lazima tukubali na mnaipe na injeti hiyo na peace, tuendelee mbele. Basi, hata sisi upande wa wafanyikazi, tumeputisha, tumeupa congratulation. Tumemwambia aendelee, labda atasaidia wafanyikazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria. Tumekubali.